Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana kajiepushe na uovu. Hii itakuletea afya mwilini mwako na mafuta kwenye. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko na mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika. Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana kwa ghala zako na mali zako, ndio ghala yako itafanya nini? Itajaa. Haya, wapi makofi ya wageni? Amen. Kama mjuwati ni wajini, ni siku ya vijana, na vijana unajua mambo yao yote inaendanga aje, inaendanga strength na speed. Bwana asifiwe. I want to kutendana na hii speed ya hii gari vile itakuwa. Sunday school, kama mko tayari mjiandae, kwa sababu ni wakati wenu, kuliba kwa yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuko na kwaya tatu ya baraka. Kwa sababu Mungu anasema hapa basi kwamba vijana wanataka kutupa neema. Wazee na mama wanataka kutupa neema. Kwa hiyo ni Bwana. Kwa hiyo leo kuna kwaya tatu na tutazidi kuingia Mungu. Kwa hiyo ni Mungu. Amen. Yeah.